بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد بعد أكم شكور من سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة نامان تميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم نفراحة ككوتانا ن mamama zetu madada zetu maokti zetu walioko sehemu ya mwingi mwenyezimungu awabarikie Mungu awazidishie mwenyezimungu awafungulie na mwenyezimungu awatakabalie kwa kujitolea kwa ajili ya kutaka kujua machache kutokamana na mengi katika dini yao ya uislamu katika jambo ambalo kwamba tuthlijusudur huburudisha na hupumbaza roho na nafusi ni wakati unapoona wanawake wako mstaria wa mbele katika kui يصوم دنياه تم صلى الله عليه وآله وسلم اليوم بها من يزمق سبحانه وتعالى ونواك وكي أنصار منغوا ورحيم وقسم الله الأنصار نساء الأنصار من ززم ورحام ونواك وكأنصار لم يمنعهن الحياة أن تعلم في دينهن حيك وقد رزواه حيا قد فنش قتقا دنياه haya ni sifa katika kila kitu kwa mwanamke na mwaka jana hapa tulizungumzia umuhimu wa haya ila haya katika dini yaani haya katika kujifundisha dini haya kujifundisha katika dini kuona haya katika kujifundisha dini ni jambo halipendezi ni jambo ambalo kwamba halina sifa ni jambo ambalo kwamba halina umuhimu kwa hiyo yatakiwa wanawake wawe na haya lakini hawatakiwi ile haya iwafikishe kiasi ambao kwamba wataona haya kujifundisha katika dini yao mwanamke hakuna jambo ambalo kwamba ameamrishwa mwanamume ila utakuta na mwanamke ameamrishwa ila jambo lolote ambalo kwamba sisi wanaume tumehimizwa utakuta wanawake wamehimizwa zaidi mathalan katika uislamu kuna sifa yaitwa alifa ifa ni kujikataza na machafu ifa ni kujikataza na mabaya ifa ni kujikataza na mambo ambayo kwamba hayastahiki ifa ni kujikataza na kila jambo ambalo kwamba kitabia halivutii sasa ikiwa wanaume tumeamrishwa wanaume tumetakiwa tuwe na ifa utakuta wanawake ni zaidi haya ni kitu chatakikana kwa wanaume lakini kwa wanawake ni zaidi na mimi leo ningependa tu nigusie kwa uchache masala ya ifa ifa ni kilma cha kiarabu ambacho kwamba cha maanisha kujikataza na haramu jambo lolote la haramu mtu akijikataza nalo yuwafaa kuitwa afifun ikiwa ni mwanamume ikiwa ni mwanamke aitwa afifatun kule kujikataza kwenyewe ni iffatun yani mtu akiwa hana tabia ya kufanya mabaya afaa kuambiwa huyu ana ifa na kaona mtume alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ametwambiaje ifu taifa ni saa. jikatazeni na wake zenu watajikataza yaani nyinyi wanaume jitahidini muwe na ifa ili na wanawake wenu wawe na ifa sisi tujikataze ndio wanawake wetu itakuwa ni sababu na wanawake wetu kujikataza alifa alkafu an amma la yahilu ni kujikataza na kile ambacho kwamba sicha halali maadamu tunajua jambo hili si halali tunatakiwa tuikataze hili ni katika lugha lakini katika istilahi ya wanavyoni wamekubaliana kwamba ifa haia lilquwa alshahawiya ni jambo la kuonesha nguvu ya kimapenzi mutawasitatun baina alfujuri aladhi huwa ifratu hadhihi lquwa limekaa limeka, limeka, limeka kati baina ya kuzungumzia kwamba ni machafu ambayo kwamba ya kushinda yashinda nguvu ya kufanyia machafu walhumud alladhi huwa tafrituha khumud ni kufifia kitu yani ni ku, kile kitu badala ya kuwa kiwe na nguvu kama saingine utaona taa za ngara mara taa zaanza kufifia huambiwa zimeanza kufifia kwa hiyo ifa ni ile nguvu ambayo kwamba ya, ya, ya matamaniwa yani kutamani baya inaopatikana katika kufanya machafu lakini yazidi yani ile ifa huizidi hii nguvu ya kufanya yele machafu mtu ana matamanio ya kufanya machafu sasa ifa ni kama protection ambayo kwamba yamprotekti mtu na kutoweza kufanya baya baada ya kuwa alikuwa ni ana yuko strong wa kuweza kulifanya jambo kama lile au twaweza kuambiwa ifa ni kuidhibiti nafsi. nafsi na kila matamanio mabaya wakasruha aala liktifai bima yuqimu awadu ljasad na kuweza kuikataza na kuweza kuifunga kwa kila kitu ambacho kwamba kitaweza kuweza kuupelekea mwili kufanya mabaya kama haya na utaweza kuuhifadhi mwili na uzima wa mwili mwili wowote ufanyao makosa si mzima mwili wowote ufanya mabaya si mzima ingawa utakuta kwa biniadamu usanginahuambia we utaweza kufanya nini we mgonjwa yoyote asofanya mabaya ni mzima hata kama yuko kitandani na yoyote anayefanya mabaya si mzima hata kama yuko barabarani ifa ni kitu uislamu imehimiza sana kwa mfano tukiangalia Mungu subhanahu wa taala atuelezea katika qurani qul lilmuminina alimwambia mtume salla llahu alehi wasallam awaambie kila mumin unapoona khitabi katika qurani ime inakuja khitabi kama ile maelezo kama yale yazungumzie watu injeneral anayemkubali Mungu qul ya nasu au ya ayuha nnasu hii inazungumzia watu in general mwema mbaya alokubali dini asokubali inazungumzia moja kwa moja unapokuona qul ya ayuha lkafirun kila anaomkataa Mungu haya maelezo yanamuhusu yeye lakini unapokuja ukaona ya inazungumzia almuminin na maana kinachozungumzwa kina kuhitaji kwa mwenye imani asiokuwa na imani haya maelezo yatakuwa hayana umuhimu sasa mtumi sallallahu llahu wasallam katumilizwa akaambizwa awaeleze watu wenye sifa ya imani qul lilmuminina muminina ya muhammad waambie waumini awaambie neno gani yaghulluu min absarihim wafunge macho yao wafunge macho yao wakati gani tutakiwa tufunge macho wakati ikiwa tuko sehemu ambayo kwamba itabidi tutazame wanawake hata mwanamke akiwa amejistiri kule kumfocus mwanamke haitakiwi kwa sababu macho yanapotazama kitu automatically yanapeleka meseji katika ubongo ubongo sasa ikiwa ule ubongo wako hauna protection ya audhu billahi minashaitani rajim hauna protection kwamba hili si jambo la halali hapo sasa macho yataweza kupeleka meseji mbaya uweze kufikiria fikra ziliokuwa mbaya na wakati macho tunapoyawacha yakatazama yatakapo yakatazama yatakavo ndipo yanasababisha sasa kwenda kupeleka ujumbe kwenye uchi kwenye sehemu zako za siri ndio ukaambiwa unapofunga macho wayahfadhu furujahum litawasaidia hili la kufunga macho kuweza kuzihifadhi uchi zao na ndio Mungu akaelezea natija akasema dhalika azkalahum hili ni jambo ambalo kwamba kwa wao ni azka lenye kuwasafisha wao na machafu lenye kuwasafisha wao na mabaya ina llaha khabirun mngu ni khabir khabir maana yake si mjuzi ni zaidi ya mjuzi khabir ni yule ambaye anaelewa kitu in out ndo anaitwa khabir saingine waweza kuwa wewe una daktari yule daktari ni daktari uh, wewe ukiwa mgonjwa wenda kwake ukasema huyu ni daktari wangu lakini kuna na daktari mwingine daktari kama huyo ana ripoti ajua sukari yako iko kiasi gani mwilini ajua presha yako iko kiasi gani ajua E, kalestra yako anajua sijui anajua damu wewe una pointi ngapi anajua everything anajua kila kitu kinahusiana na wewe huyu daktari huyu kwako kwa wewe aitwa ni khabir yani ni mjuzi na hawezi kujua kila kitu na hata akijua kila kitu hawezi kujua uhakika wa kila kitu ni kubahatisha ni maelezo aloweza kupewa na nani na mashini lakini mwenyezimngu subhanahu wataala khabirun bima yasnaun ni watambuzi ni mtambuzi yani twaelewa vizuri sana kwa kila tunachokifanya kila tunachokitenda Mungu waelewa wewe umetazama kwa nia gani we umetazama kwa lengo gani we umetazama kwa makusudiwa gani mwenyezimngu waelewa subhanahu wataala kwa hiyo siseme mi mmetazama sina nia mbaya si mimi nilokwambia acha kutazama mwenyezi mungu ajua wewe watazama kwa nia gani na kwa malengo gani kwa sababu yeye ni khabir anaelewa kisha baada ya kutuelezea sisi jambo gani tutakiwa tufanye na natija yake ni kitu gani fungeni macho mukifunga macho lit, mutaweza kuhifadhi uchi zenu na huko hiyo njia ya kufunga macho azka lakum ndio jambo la kuwa kuonesha nyinyi muna tahara mwanamume yoyote ambaye kwamba yastarsilu uyunahu anaachilia macho yake wazi anatazama huyu na huyu hawezi kupata zakah. hawezi kupata usafi wa roho huwezi kusema mi roho yangu haina neno mwenyezi mungu asema alama ya kuwa wewe roho yako haina neno ni kufunga macho ukiwa mbele ya mwanamke lakini ukiwa haina neno mi mwenyewe nina mke wangu mzuri la mungu alijua kwa nini akatwambia sisi tufunge macho tukiwa mbele ya wanawake hakutosheka akaja akawaelezea na wanawake na wao wakawambiwa mtumi wa kul na wewe dadangu na wewe mamangu na wewe msichana wangu sikiliza ikiwa we una imani ikiwa muamini wamwamini Mungu kuwa ni mola amekuumba na ni mola anajua maslahi yako na ni mola anaojua mambo gani yana faida kwako wewe na ni mambo gani yana hasara kwako wewe kamtumiliza kam mtume muhammad sallallahu alaihi salam aje akwambie wewe wakul lilmuminati waambie hao wanawake wana wa wanaimani wape habari kama hini habari gani yaghlulna min absarihinna na wao wasiwe rahisi kuyafungua macho yao katika kuwatazama wanaume mamama zangu madada zangu mabinti zangu kuna tofauti baina ya kutazama na kuona kutazama ni kwa kukusudia kuona ni kukiona kitu ambacho hujakikusudia kwa mfano mimi hapa natazama kule chochote kitakachopita hapa katikati nitakiona lakini sijekikusudia mimi makusudi yangu natazama kule hichi hakijatiwa makosani chochote unachokiona bila kukusudia hakuna makosa kosa ni kukusudia kukitazama na ndio mtume alayhi wa alihi wasallam alimwambia saidna ali bin abi talib anhu ardhah ya ali la tutbiu nadaratanadhara ukiona usitazame fa inna laka lula wa aleika ukhra lile jicho la kuona halina dhambi lakini la kutazama umeona kitu e, kisha ukataka ukitazama ndicho pale ndio unapata dhambi sasa kwa hiyo na nyinyi wanawake mumeambiwa usimtazame mwanamume wayahfadhna hunna na wazihifadhi uchi zao uchi wa mwanamke ni tofauti na uchi wa kiume uchi wa mwanamke ni mwili wake yani hifadhii ni mwili wenu hakuna kiungo katika viungo va mwanamke ila ni uchi kwa sababu mwanamume si, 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 si aghlabu mwanamke kuweza kuvutiwa na mwanamume na kila kiungo chake lakini mwanamume sisi wanaume ni aghlabu yani ni mara nyingi tukiona kiungo chochote cha kike twavutiwa twa nacho ikiwa huyu hatokipenda lakini kunao kuna, kuna, kuna atakao kukipenda na atakayekuvutiwa na kiungo kama hicho sasa Mungu subhanahu wataala awaambia wanawake e, nyinyi wanawake hifadhini uchi zenu kisha akaendelea kwa sababu pengine wanawake watakuwa watasema tumeambiwa tu hifadhi tu uchi la si hilo tu wala yubdina zinatahunna mwanamke hajaambiwa usijipambe hakuna aya imeteremka wala hadithi ikamwambia mwanamke usijipambe lakini ameambiwa ukijipamba wala yubdina zinatahunna kusidhihiri hilo pambo ambalo kwamba we umejipamba illa li ukijipamba hapa sema illa ma dhahara minha ila sehemu ambazo kwamba kawaida sehemu kama hizo mwanamke aweza kumdhihirishia, kumdhihirishia mwanamume ambaye kwamba si, si ajnabii kwakee yani mwanamume maharimu yako au ni sehemu haiwezekani kufichika kabisa macho wanazoona wakasema yani macho ikiwa wewe umejipamba mwanamke uso haufai kuonekana lakini huwezi kufinikana macho itabidi macho kuwa wazi upate kuona lakini akaja akaibainisha haya ha, maelezo madhahara minha akatwambia walyadhribna bihumurihunna na wajifinike yani waliadhribna wapige maana kupiga manake kukipiga kitu kukiweka ni kutumia nguvu maanake watumie nguvu yao yoyote kwa uweza wao wote watumie khimar khimar ni nguo ambayo kwamba yafinika kichwa pamoja na shingo pamoja na kifua yaitwa khimar nguo yoyote itakaokuweza kufinika juu ya kichwa pamoja na shingo pamoja na kifua hiyo yaitwa khimar sasa mwenyezimungu asema wa wavae wafinike sehemu ya shingo sehemu ya nyele zisiwe wazi na sehemu ya kifua asionekane yule mwanamke kifua chake waliyadhribna khumurihinna ala juyubihinna jaibuni hii jaib ni hii sehemu ambayo kwamba ima kwa vifungo au kwawekwa zipu hii ndio yaitwa jaib hii sehemu kama hiini hapa wanawake wataweka shuga shug, wataweka vifungo au wataweka zipu hii yaitwa jaib yani ule mtandio ufinike shingo mpaka hii sehemu ya juyubihinna kisha akasema mukijipamba wala yubdina zinatahunna hufai kudhihirisha we mwanamke ukiwa umejipamba pambo lako lolote jamanini wanawake mnaojipamba ni nyinyi lakini mtakuja kuuliza je ustadhi wanja wafaa kwani wanja mtu hutia akitaka kumtisha mtu au akitaka kumvutia mtu atakuja ku, akuulize sijui hailaina haishedo hainini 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 kila kinachoitwa pambo kila kinachoitwa pambo mungu amesema zina zina pambo na watu watofautiana kuna watu kwao rangi fulani ni pambo rangi fulani si pambo e, kitu fulani ni pambo kitu fulani si pambo mungu amesema tusidhihirishe pambo illa li buulatihinna mwanamke akiwa ana kitu chochote cha pambo usiniulize shuga likiwa na maua asli yale maua hutua kwenye shuga kulifanya nini lile shuga liwe lile shuga litakuwa limepambika kwa hiyo mwanamke yoyote akivaa shuga lina maua ajue mungu amekukataza si mimi mimi nakupa ruhusa lakini mungu amekukataza utanifuata mimi utamfuata mungu sema ule shekhe bwana salah alah ashakuja kutukataza ya maua si mimi si mimi ni Mungu angalia ya Mungu asemaje wala yubdina zinatahunna wasidhihirishe pambo lao pambo la mavazi pambo la mwili illa li na hapa yatuonesha kwamba kitu cha kwanza cha pambo ya mwanamke chastahiki kuonekana kwa mume hii aya yatuwekea wazi kwamba kitu cha kwanza mwanamke akiwa amejipamba yatakiwa kile alojipambia alo ya nacho mwanzo akione mwanamume wake lakini maskiti, maskitiko makubwa wanawake mungu awaambia wasidhihirishe pambo ila kwa waume zao wao henda kudhihirisha pambo kwa wanawake wenzao ukimwona mwanamke amejipamba jua yuenda harusini hendi kwa mumewe na hata yule mwenye saluni anapokuja mwanamke kujipamba humuuliza kuna harusi wapi nampambia mume wangu tu atajiuliza masala miamia mia, ni kweli huyu kaja mpambia mumewe mbona mi sijawahi kusikia yalianza lini ana mwanamume manake ni kitu kipya na sisi pia wanaume mwanamume aghlabu sisemu ni sote aghlabu mwanamume akija nyumbani akamkuta mkewe amejipamba kitu cha kwanza hatomwambia mashaallah mke wangu mmefurahi kuona umenipambia ah -ah. atamuuliza mke wangu safari ya wapi wenda wapi maanake mimi sikuzowea ku, sijawahi kuona wewe wanipambia mimi sasa Mungu subhanahu wataala katika hii aya anatuonesha wala yubdina mwanamke akijipamba maanake jipambe we mwanamke lakini tahadhari unapojipamba usidhihirishe pambo lako illa li buulatihinna ila kwa waume zao kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye kwamba ataka kujipamba hajakatazwa ajipambe lakini mwanzo ukijipamba hakikisha lile pambo ume, ameliona mume wako hayuko mi mume wangu mtumie naye picha angalau kama hatokula live atakula kwa macho aone ngazi kweli mke wangu amejipamba na we mwana mwanamume mwenye kupambiwa hebu kuwa na shukurani kuna wanaume wengine hata kuwambia wake zao umependeza umetokea vizuri mashaallah kama hurleinihawa hawajui hata kusifu kwa hiyo wanawake wameruhusiwa wajipambe lakini wakijipamba walioruhusiwa waku... we mwanamke ukijipamba alioruhusiwa kukuona wewe ukiwa umejipamba ni hawa waliotajwa kwenye qurani mwanamke ambaye hakutajwa kwenye hini aya tahadhari ukiwa umejipamba asikuone ukijipamba elewa ni watu gani wanafaa kukuona wewe mwanamke ikiwa umejipamba sikiliza ni ustadhi wako la ni shemeji yako la ni bosi wako wa kazini la ni wafanyikazi wenzako la ni hawa hawa peke yake waliotajwa ndani ya qurani ndio wafaa kukuona wewe ukiwa umejipamba ikiwa ume... umejipamba ukaonekana na watu wasokuwa hawa jua wapata madhambi wenda kwa daktari umejipamba wenda skuli umejipamba wenda kuona na mwalimu umejipamba wenda kuonana na polisi umejipamba wenda kotini umejipamba wenda kulipataa umejipamba hey, mwanamke nana aliokuambia ujipambe kwa kila mtu unaokwenda kwake sikiliza mwenyezimungu asemaje asema ukijip, wasijipambe e, wasidhihirishe pambo lao manake jipambeni wanawake lakini mukijipamba hilo pambo mulojipambia lisionekane ila na watu hawa wa kwanza nnani buulatihinna waume zao wa pili au abaihinna babako wewe babako alokuzaa babako alokuzaa au, au abai buulatihinna au babake mume wako ima babako wewe au babake mume wako wafaa kukuona au ihinna watoto wako ulowazawe mwenyewe au abnai hinna au watoto wa mume wako wanaruhusiwa kukuona babako baba, babako alokuzaa sio huyo annilea tu alokulea tu afai kukuona ukijipamba ukijipamba tutaka tufahamu jamanini mwanamke ikiwa hana pambo awezekana kuonekana uso na mwanamume yoyote kwa kauli wanaosema uso situpu lakini uso ukiingia makeup uso ukiwa umeingia na si lazima zipambane ametia makeup a ah, ni makeup tu ni lipstick tu peke yake lipstick ni pambo si pambo mi sijajipamba mwanja tu ni pambo sipambo mi sijajipamba mmetia sijui nini tuku kwenye mashavu mpambo sipambo hata kimoja tu umetia waambiwa mimi sikutia mbuibui tu lina maua mpambo sipambo mi sijatia buibui bui halina maua nnatia hina tu kidogo mpambo sipambo ukiwa una pambo lolote halifai kuonekana ila na hawa wa kwanza mume wako wapili ni babako watatu ni baba wa mume wako wanne ni watoto wako watoto wa mume wako au, ikhwa, au, au, au ikhwanihinna ndugu zako wa kiume ima baba na mama au baba mmoja au ndugu zako wa kiume mulonyonya pamoja fis end thi s harafai kukuona ukiwa wewe umevaa mavazi ya pambo ima umevaa kanzu ya mapambo au umevaa buibui la mapambo au umejipamba mwili pambo sangine laweza kuwa kwenye mwili pambo laweza kuwa kwenye mavazi mwingine kmbiasijajipamba sijavaa mavazi mwanamke uvae kanzu ya bluu mtandio wa bluu E viatu va alikuwa walikua wataka wujipambee vipie ulikuwa wataka upendeze vipie jamanini nyi wenyewe wanawake mwejijua alafu elewani haya makatazo hayatoki kwa mashekhe wajua ingekuwa ni shehe wajua daktari akikukataza jambo ni tofauti na Mungu akikukataza jambo daktari anaweza kuambia tumia hii dawa ukala ile dawa we mimi na tatizo daktari mi tumbo la niuma. daktari akamwambia tumia hii dawa ukila ile dawa ikakuzidisha lipozidi ile tumbo eukasema aula oh, daktari badala ya kunipa dawa inifaa amenipa dawa imenidhuru ukenda ukimwelezea bwana we daktari namna gani we mimi nipe dawa inifaa umenipa dawa imenidhuru daktari akwambia mimi najua hiyo ndio dawa yake hiyo ndio tatizo lake tatizo lako dawa yake ni hiyo mimi mwanzo kusikia mtu imeniletea matatizo kwa hiyo daktari aweza akakupa dawa na ikakudhuru lakini Mungu hawezi kukupa dawa na ikakudhuru hawezi hawezi mwenyezi Mungu akasema hii nini dawa yake ni kadhaa alafu ikawa ile dawa ina madhara kadhalika daktari aweza kukwambia bwana usitumie hii mpaka unaposikia vibaya sana wewe ukatumia kisha ukamwambia daktari lilikuwa nasikia vibaya sana hakuna neno kwa sababu daktari hawezi kujua ukweli na urongo sasa wewe alokukataza si daktari wala si shekhe wala si ustadhi alokukataza ni nani ni allah jala jalaluh wakati unapovaa kisha useme Mwenyezi mwenyezimngu ajua kwa sababu wewe mwenyewe wajijua mtumis, sallallahu ya wa alihi wasallam atuambia istafti albak jiulize mwenyewe mwanzo sio na haja ya watu kuambia hi, manake wanawake wengine huja Jek, hivi ni kama hivi wamejipamba kama kuvaa hivi na hivi mpambo we mwenyewe istafti albak sio na haja kuambiwa na watu we mwenyewe jiulize mwenyewe hivo ni pambo si pambo Wain, aftawuka, wa waaftauka hata watu wakawa wataelezea sagini watu wazakuambia hukupendeza na we mwenyewe wajua hebu mtu ameenda saluni kufanya nini kutishia lakini mtu kumbia, "Ah, nani leo ah, vizuri amekumeleoakukum ah, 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 ankosea namna kuum yule siku ile mashallah amekum vizuri sasa we mwenyewe wajiona kwamba umetokea vizuri mwingine akuona vibaya mambo yarudhi kwa mwenyewe we hivyo ulivovaa umependeza kupendeza kwa hiyo sinidanganye mimi shekhe kunaambia mi ndo kawaida yangu ndivyo nnavovaa maadamu wavaa kupendeza haramu usionekane ila na watu hawa au, buulat, au abnai buulatihinna watoto wa mume wako au ikhwanihinna ndugu zako wa kiume au banii ikhwanihinna au watoto wa kiume wa ndugu zako wa kiume au banii akhawatihinna ndugu yako wa kike ima baba mmoja mama mmoja ndugu yako wa kike mama mmoja wewe na yeye wa... au ndugu yako wa kike kwa kunyonya mumenyonya kwa mama mmoja wakati amezaa watoto wa kiume wale watoto wa kiume waweza kukuona wewe ikiwa umeji up, au umevaa mavazi yenye mapambo bila hao yoyote ndao kazini shugha lina, ma... lina mapambo mikono ametia hina uso ametia makeup macho ametia wanja ajue kila anayemtazama wapata madhambi kwa kadiri na ukutazama anayekutazama na madhambi na wewe uliosababisha akutazame na wewe hufai kuonekana ukiwa umepamba, umejipamba ni madhambi tukuwa wewe idadi ya madhambi watakaekukuona si sio kuonekana wewe ni mzuri wata kuonekana umependeza tukuwa kwa idadi ya madhambi wale watakaye kukuona kwa hiyo wanawake hamjakatazwa mujipambe lakini ujue ukijipamba umewekewa kaida sasa ifa ni kujikataza ni kujikataza na kila baya aya nyingine mwenyezimngu subhanahu wa taala atuambia waliyastafi fi ladhina la yajiduna nikahan hata yughniahum min fadli na wajikataze na machafu wale ambao kwamba la yajiduna nikahan hawana uwezo wa kuoa hawana uwezo wa kuolewa mwanamume aweza kuwa hana uwezo wa kuoa lakini ni nadhira kupata mwanamke hana uwezo wa kuolewa kwa sababu wanaume wengi hawajaoa ha kwa kuogopea zile gharama ambazo kwamba watapewa na wake zao lakini lao mwanamke ataafi aseme mista yote gharamayote mikula napata mikuvaa napata mi kulala napata nataka mume tu ni anistiri wajua mwenyezimngu hajaeka badali ya ndoa wekuwatajiri kuwa tajiri bila ya mume huwezi kupata tendo la ndoa au kwandia haramu lakini bila ya mume kama wewe ni mungwana huwezi kupata tendo la ndoa sasa sangine mwanamke mwenye kula kwao kuko kuzuri kuvaa kuzuri kulala kuzuri ndoa angojea mwanamume aja mahari afanye harusi kwa hiyo mwanamume amehutubiwa hapa waliyastafifi lladhina wastahamili kwa nini hakuna aya imewambea wanawake wastahamili kwa sababu mwanamke astahamili kwa nini kwa nini wastahamili mwanamke ni urongo kusema mimi sijapata mume yani ni nadhira kumpata mwanamke hajapata bahati ya kuolewa hebu ajitolee aseme mimi niko tayari kuolewa na mume hata kama hana uwezo aangalie sasa hivi sasa hivi tutamletea mume lakini mwanamume wakotele kusema ustadhi mi nataka kuoa lakini sina uwezo mwanamume wakotele wataka kuoa lakini hawana uwezo lakini ni nadira kupata mwanamke asema mimi nataka mume kivyovyote sitaki lolote nataka mume mwenye dini yake iwaswali vizuri ana tabia nzuri simkorofi hana tabia mdomo mdomo kutokana tukana watu hata kama hana kazi hata kama hana mahala pa kulala kile kitanda tulalacho mimi tutalala mimi na yeye kile cha kulalacho mimi tutashea mimi na yeye sasa ndio kaona hii aya mwenyezi mungu hakuleta upande wa pili angalia katika kufunga macho aya imetwambiaje fungeni macho wanaume na fungeni macho wanawake lakini katika kustahamili kuo, katika ndoa wamehutubiwa wanaume wanawake hakuambiwa na nyinyi stahamilini na nyinyi wanawake kwa sababu la mwanamke aweza kujitolea muhanga mwanamume mimi katangaza sasa hivi haya mimi niko tayari mwanamke yote atakayekuja kuolewa na mimi aje tayari mi niko tayari nkaziya bure hakuna hata mmoja atakae kujitolea lakini mwanamke aseme mimi nimeitolea muhanga kama kuna mwanamume ataka kunistiri sitaki chochote mahari yangu yeye kuoana anisomee fatiha mwanzo mpaka mwisho basaangalie kutakuawatu akishuka wa ijumaa wote watakuja hapo sasa mwenyezi Mungu hakusema waliyastafifi wali ladhina la yajiduna nikahan wale ambao hawana uwezo wa kuoa mwanamke hakuna hana uwezo wa kuolewa haiwezekani mwanamke aseme mi nataka kuolewa lakini sina uwezo wa kuolewa kwa nini huna uwezo wa kuolewa hata kama e, ah, mimi kula kwenyewe nyumbani ni tabu ishini hivyo tabu na mume pate ni tabu lakini nikaha mwaipata bila yathabu sasa mwenyezimngu asema waliyastafifi lladhina la yajiduna nikahan hata yughniahum llahu min fadlih mon tuko katika kuelezea ifa kujikataza yaani nyinyi wanaume musif, musitazame musifikirie machafu musifanye machafu mpaka mungu awape uwezo wa kuweza kulifanya jambo kama hili aya nyingine mwenyezimungu akatwambia okay. walqawaidu min alnisai na wale wanawake qawaid kawaidi ni wale wanawake watu wazima allati la yarjuna nikahan ambao kwamba wao hawatarajii tena kuolewa maanake hawaoleki tena wameshazeeka kwa mtazamo wao kwa mtazamo wao mtazamo walonao waona kama hawaoleki ingawa hakuna sooleka madamu huko hai lakini kuna wana ah mimi sasa bana basi tosha tena sioleki tena sio sitaki tena kuolewa sioleki hali nilivyo sina meno ngozi imekundana sina nguvu tena ya kumshughulikia hata hoyo mume mwenyezi mungu asemaje falaisa laisa aleyhinna junahun si makosa haimanishi ni ruhusa si makosa kuna tofauti ruhusa na si makosa falaisa aalayhinna junahun anyalaana thiyabahunna kuwaeka zile nguo yaani kukaa wazi kichwa wazi uso wazi lakini ghaira mutabarijatin bizina angeona hawa ni wanawake ambao kwamba hawaoleki wameambiwa wakiwa wamejipamba la hawaruhusiwi ikiwa mwanamke amekuwa mtu mzima ameshakuwa kizere hakioleki lakini ameambiwa waweza kukaa ukawa hu, hu, hujajitanda vizuri lakini tahadhari wewe kizere tahadhari we mwanamke mtu mzima tahadhari wewe hababa ghaira mutabarijatin bizina asijipambepambe pambe, kisha mwenyezimgu akamalizia wa anyastafifna na wakijikataza na hilo yani kutojiweka wazi hairun lahunna ni bora angalia hapa hawakuambiwa ha, wakiwa hawawezi kuolewa ah, ah, wayastafifna wakijikataza na hilo la kukaa wazi la kutowatokea wanaume mathalan ma, mama yuwanizaa mimi mimi nawa kama mjukuu wake kwake kila ikiwa ataweza asinitokee aka akawa atakaa wazi basi ni bora ndo mufasiri akatwambia tarku wadhihinna lithiyabihinna wa in kana jaizan khairun wa afdalu lahunna wallahu samiun alim na mwenyezimgu yuasikia yu nyoyo zenu zasema nini alimu binawayakum ajua nia zenu lengo la kuweka hizi nguo joto hakukaliki na mitandio ka lakini usijipambe hukuambiwa uvae uf, uf, majelbabu paka ndani ya nyumba la hukuambiwa hilo kwa hiyo hata mwanamke akiwa mtu mzima hata mwanamke akiwa mtu mzima asijipambe masala hata mwanamke akiwa mtu mzima kujipamba ameambiwa أكيد يحبها أسد يтокيزه. توانغاليه مسألة يا عفة. كت كحديث إذا بنمتم من محمد صلى الله عليه وآله وسلم. متم من أسماءه. صلى الله عليه وسلم هي عفة من يلي زياجي. حديثه لو يبكيها بحريرة. متم صلى الله عليه وسلم أسمه ثلاثة. hakun ala llahi aunahum watu watatu mwenyezimgu amejilazimisha ni lazima atawasaidia kuna watu watatu mungu asema mimi hao ni juu langu mimi kuwasaidia maisha yao hawa watu watatu mungu asema ni lazim ni wajib mimi nimejilazimisha hawa watu nitawasaidia watu wa kwanza asema almujahidu fi sabili yule atakayekujitolea kutangaza dini ya mwenyezimgu yule atakaye kujitolea kusambaza dini ya mwenyezi Mungu yule atakaye kujitolea kuilimisha watu kwa ajili ya mwenyezi Mungu yule atakaye kujitolea kuwafundisha watu dini ya Mwenyezi mungu ametokwa ahadi huyo atafanya nini atamsaidia walmukatabu alladhi yuridu ladaa na mtumwa ambaye kwamba ameandikiwa ataka kutekeleza ili awemuungwana uislamu ulikuja ukakuta mambo ya slaves yako ikapanga iondowe haya mambo moja katika njia ya kupanga kwamba yaondoke ikaweka kwamba mtu akiwa ni slave aweza kuja kumwambia bwanake mimi kwa nini sijinunuimi mwenyewe naomba unisaidie ataambiwa ata basi lete laki mbili laki moja mwezi hunu Laki moja, au laki moja kwa miezi sita laki moja kwa miezi sita huyu huitwa ni mukatab sasa mwenyezi mungu asema lao mtu atakwenda kutaka kujikomboa kwa mtumishi kwa bwanawake mungu atamsaidia watatu wanakihu na mwenye kuoa alladhi yuridu alafafa ataka na machafu lengo na madhumuni ya kuoa ni kwamba asije akafanya mabaya asije akafanya machafu asije akafanya maovu ikiwa nia ya yako haswa kuoa ni kwa ajili ya kujikataza na hili mungu ametukua dhamana atakusaidia wewe kwa hiyo wewe ndugu yangu mwanamume usiogope kuoa kwamba huna kazi oa kwa nia ya kujikataza na machafu na mungu amedhamini ataku, atakutolea kazi lakini ushekhe kuna watu walioa ndo wakakosa kazi huwa vipi hini pangine kubaki kule kwenye kazi kulikuwa ni madhara kwake yeye mwenyezimgu ka amesema atamsaidia akamtoa kwenye ile kazi ajiangalie ule alokosa kazi kuna haramu ngapi alikuwa akizipata kupitia ile kazini kuna mabaya mangapi alikiyapata kupitia ile kazini kuna madhambi mangapi alikuwa akiyafanya kupitia ile kazi aliyokuwa nayo atajikuta sasa amekosa kazi lakini anamekosa madhambi je faida ya kazi ikiwa ndani yake utapatana madhambi ni nini hasara huna kazi na huna madhambi una hasara gani la yakhafanna labdu illa dhambu mja hafai kuogopa kukosa kazi hafai kuogopa kukosa pesa hafai kuogopa kukosa, kukosa tenda lakini afaa kuogopa kufanya madhambi wala yarjuanna illa rabbuh mtu asimtarajie kitu chochote ila kumtaraji mula wake subhanahu wataala na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine akasema idhmanuu li sittan yapitie kabisa nidhaminieni mimi mambo sita min anfusikum kwamba nyinyi mtayadhamini hayo kwa nafsi zenu kwamba mimi tumekudhaminia ya Rasulullah mambo haya na mimi nitawadhaminia lakumul janna na mimi nawadhaminia nitawadhaminia pepo haya mambo sita mukiyadhamini kwenu nyinyi kwamba mtanifanyia na mimi nitawadhaminia pepo kwamba namimi pepo ndhamana juu yangu mimi nyinyi mwingie peponi ha, sikiza, sikiza raha mambo sita tu haya ukimdhaminia mtume kwamba utayafanya na mtume alaihi wa alihi waalih wasallam amekudhaminia naye atakutia peponi haya sikiliza mambo sita asema jambo la kwanza usduqu idha hadathtum semeni kweli mukizungumza tukua dhamana kwamba kila unapozungumza utazungumza kweli mtume ashatukua dhamana naye atakutia peponi usduqu idha hadathtum kuwe ni kweli mnapozungumza hakikisha ukizungumza uzungumze ukweli na saa ingine mtu aweza kukosea akasema sikujua kama ni urongo kabla hujazungumza hakikisha unalolizungumza ni kweli je ilozungumzalo ni kweli ni la sawa urongo ni kuzungumza kitu chochote ambacho kwamba ni kinyume na maelezo na urongo haujaruhusiwa hata kwa mtoto wako usimdanganye mtoto wako sio umekaa na mtoto wako ukawawewe mwambie nyamaza usilie nitakununulia baskili kumbe wamnyamazisha tu ni urongo huo nyamaza nitakuletea skirimu kumbe hutaki letea skirimu wamnyamazisha tu nyamaza nitakununulia helikopta haya yote ni urongo kadhalika usimwage mume wako naenda kumwangalia mgonjwa hospitali kumbe wenda kwa njia zako hata kama nza halali usiseme urongo usdukuu semeni kweli idha hadathtum urongo uloruhusiwa ni mume kumpija mistari mkewe na mke kumpija mstari mumewe Aa, mume wangu nimekumisi silali uzuri sili vizuri vizurisasawaurongounuwafaa eh, kumpija mistari mumeo na kumpija mstari mkeo mpije simistari tu mpije kitabu kizima hii haina neno Aa, mume wangu we tamani ungekuweko na mvua hini hukuwa za wewe tu kumbe mwenyewe umelala hata habari huna mpaka mvua mkuja kuelezewa kwamba ilikuwa imenyesha mistari kama yafaa ya, ya kutiana imani zaidi na mapenzi zaidi baina mume na mke sdauma asemaje hadhi hii hadhihi yuhibbu Allah wa rasul. Huno ni urongo lakini Mwenyezi Mungu apenda kwa sababu wafurahishana si urongo ubadilishao matukio Mimi naenda kuzika kume na yako mi naenda kufanya nini kumenana yako aa. ni urongo ambao kwamba waleta furaha mke wangu nimeona kanzu leo mahala nimepita nzuri Natamani nikutumie na wewe nikununulia lakini sina senti hukupita kokote basi tu muonesha mke wako kuwa wewe watamani kumnunulia kitu jambo la pili waaufuu idha waadtum tekelezeni munapotoa maagizo leo waislamu wengi wakiahidiana jambo utasikia english promise la mwambie islamic promise kwa sababu uislamu ndo utuambia wa ao waaufuu bilahdi ina ahda kana masula na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unapomwahidi mtu hakikisha umetekeleza ntakununulia ntakupa hakikisha umnunulie um, umpe tutakwenda out wapeleke nitawaletea sijui nini idi hii ntawachinjia wachinjie kadhalika waadduu tumintum tekelezeni mukiaminiwa mtu amekupa amana uishike itekeleze tena hapa ndio kuna matatizo angalia katika masala ya amana inna allaha yaamurukum an antuaddu lamanati ila Mungu awaamrisha mutekeleze amana kuwatekelezea watu wake bal mtume saaa salama akatwambia addi lamanata tekeleza amana ila manitamanak kwa yule aliokuaminia wewe kuwa mwaminifu wala takhun mankhanak hata kama yeye aliwahi kukuendea kinyume wesimwendee we, mimi nilikuamini nikakupa pesa ukanihini ukenda kinyume haitakiwi siku na mimi ukinipa na mimi nende kinyume la addi lamanata ila manitamanak tekeleza amana kwa mtu aliyokuamini wala takhun usende kinyume usimkhini hata kama yeye aliwakkukhini we usimkhini wahfadhuu furujakum jambo la nne zihifadhini tupu zenu wanaume hifadhini tupu l musiziatilie wazi ila kwa wake zenu na nyinyi wanawake musiate tupu zenu ila kwa waume zenu jambo latano waghuluu absarakum fungeni macho musiache macho wazi waghuluu absarakum fungeni hayo macho yenu musiachilie macho waziwazi saa zote ongoli ukuongolia na kuna baadhi ya wanaume akipita mwanamke funga hiyo ndio uzidi kulifungua na kama amevaamiwani haoni vizuri e, funga macho ndio wazidi kufungua yataka na mwenyezimungu ametuumba sisi subhanallah ametumba tuna dimu tuna naful yaani ukiomka namna namneni umeona mwanamke ume ampita si ufanye dimu fanya ofa funga kabisa wahuluu absarakum fungeni macho yenu la mwisho yani fungeni macho yenu katika kutazama zisiyofaa kutazama mwanamke na mwanamke kumtazama mwanamume sawa nkumtazama kwenye live au kumtazama kwenye tv mketizie mwangale maekta angalia zipindi za kituruki extra nalo lile extra nalo lile he mwanamke we ekta ni nihoyo alokuwa wewe ule ambaye hakukoa takiani kumwona hekta yoyote ambaye hakukoa wewe muone adui hekta abaki nule ambaye ni halali kwako wewe na we mwanamume mwana yoyote asokua aso mke wako simuone tres muone ni adui muone ni shetani mkubwa muone kwamba hafai kutazamwa ni kitu gost cha tisha etres awe ule mke wako wa halali Ewa hoyo ndomwonets wakufu aidiakum fungeni mikono yenu musitukue ambazo hakiwafai nyinyi chochote chochote ambacho kwamba hakifai kwa nyinyi jikatazeni mikono yenu musichukue kitu kama hicho mtu akihifadhi aki mambo kama haya akiyazuilia mambo kama haya yani mkono wako usishike mwanamke usiguse mwanamke ambaye si halali na wewe mwanamke mkono wako usiguse mwanamume si sihalali wala mkono wako usishike yako. usishike usishikeshike tupu yako wala mkono wako chakula usishike chakula ambacho sicha halali yako kadhalika usinywe kadhalika usichukue chochote ambacho kwamba kwako hakikufai ukimdhaminia mtume haya mambo sita mtume salam ametoka kwambia atatuhifadhia ametudhaminia kutuingiza peponi kwa hiyo mama zangu nafasi hini na ramadhani ni moja katika miezi ambayo kwamba yatusaidia katika mambo kama haya kuwa na ifa ifa kujikataza na machafu kwa hiyo utaona ramadhani wale wapenda kujipamba pamba mchana Ramavani, Ram, eh, nje ya ramadhani ramadhani hawajipambi la tuendelee hivyo hivyo kukaa kutojipamba hata nje ya ramadhani ili tujue kwamba pambo la stahiki mke kumpambia mumewe hastahiki kujipamba saa zote kujipamba wakati wowote kujipamba kuonekana na yoyote ni watu maalumu tu wameruhusiwa مزيم قطو إلى الخير أتوب بشيك إلى الشاري اللهم أرنا الحق <applause> حقا وارزقنا اتباعا وأرنا الباطل باطل نرزقنا نابا برحمتك يا رحم الرحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين